Sema Ibrahim, nikisema Magwaya sema ndani, safi? Ndani. Magwaya? Ndani. Hussein? Ndani. Safi, nimetinga katika uwanja wa Sobibo, niko na mtangazaji mwenza, anataka kutupatia lile bao kutoka kwa Sobibo, vile mgome inavyoendelea, anaanza kule Chiwaya, anampatia nani anapoteza, unachukua Sobibo. Twende nalo baba. Unachukua Isa, Isa na cheko zuri kwa Tony Marasta, tatu katika lango pale Tony Marasta. Morali, morali. Haya, next. Sema jina lako.